Jana kuna maneno niliyasema na baadhi ya watu hayakuwapendeza, na mimi wakaniambia, Ado, hayo maneno sio mazuri, na wajaanza kuniambia jana. Wengine wakaniambia, Ado, tunamsikia RPC hapa anashauriana na wenzake wa kukamate, ila wanapata mtihani kwa sababu uko na makamu wa kwanza wa rais. Sasa mimi sitaki kumzushia RPC, mimi sijamsikia. Nikawauliza walioniambia RPC anataka kunikamata, mimi mbona nimeongea maneno ya kawaida, kwa lipi? Wanasema maneno haya na maneno haya hayajakaa sawa sawa. Sasa hayo naomba niaweke sawa sawa. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha upinzani, nimepewa dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wa chama cha upinzani. Kazi yangu mimi sio kutoa maneno ya kuwapendezesha watawala. Kazi yangu ni kusema ukweli. Mimi najitambua, mimi ninaielewa job description, naelewa hadidu rejea za kazi yangu. Mimi ninajielewa na ninaelewa nini maana ya kuwa katibu mkuu wa chama kinachokuwa kwa kasi kuliko vyama vyote nchini Tanzania. Hilo ninajielewa. Wajibu wangu pamoja na wenzangu ni kuyabeba matumaini ya Watanzania, na tutautekeleza wajibu huo kwa kusema ukweli bila kumwogopa yoyote. Siasa za ACT Wazalendo sio siasa za uzushi, sio siasa za matusi, sio siasa za majitaka. Siasa zetu ni za hoja, lakini tukishaijua hii ndio hoja, tutaisimamia bila kumwogopa yoyote. Sasa yale maneno ya jana ambayo wananiambia sio mazuri, kwa sababu ninaamini ndio maneno ya kweli na ndio maneno yatakayoiponya nchi hii, ili kuonyesha defiance, ili kuonyesha kwamba nimegoma, ninayarudia tena hapa Mugango. Niyaseme nsiyaseme? Alafu nyinyi wazee wangu, haya ni maeneo ya watu wenye hekima, mtaniambia mimi kijana wenu kwa kuyasema maneno hayo kama kuna neno nimezusha ama kuna mtu nimemkosea adabu. Nyinyi mtaniambia, au sio? Si mupo wazee wa vyama mbalimbali hapa, mmekuja kumsikiliza makamu wa kwanza wa rais? Mtaniambia. Nilisema mambo yafuatayo. La kwanza, nilisema kwamba Chama cha Mapinduzi kimeacha kuwa chama cha siasa, akiwezi tena kushindana, kinabebwa na mbeleko ya dola, kinasaidiwa na vyombo vya ulinzi na usalama, ndio maana wanajitangazia ushindi. Kuna nililongopa hapo? CCM inashinda kwa sera zake? CCM inashinda kwa uwezo wake? Nyinyi ni mashahidi. Kwenye uchaguzi CCM inabebwa kama mtoto mdogo. Yaani hata kama kuna upendeleo, lakini ndio upendeleo wa virungu, upendeleo wa mitutu, upendeleo wa mabomu. Uchaguzi uliopita wa vitongoji, kuna watu wamepigwa risasi kwa ajili CCM ishinde vitongoji ndani ya nchi. Yaani kitongoji risasi inakokiwa na mtu anapigwa, maisha anapotezewa. Ukiuliza maiti ile imelala chini pale kwa ajili ya nini? Kitongoji. Dhambi kubwa sana, dhuluma kubwa sana. Alafu kuna watu wanasema, Ado utakamatwa. Eti nisiyaseme hayo? Nitayasema na nitarudia tena.
CCM imeacha kuwa chama cha siasa. Na mimi nawaambia, mwaka wa CCM hawa wenzetu wa vyombo vya dola wakituacha tuzichape na CCM, tubaki peke yetu. CCM haichukui namba 1, CCM haichukui namba 2, CCM hata namba 3 haichukui. Huo ndio kweli wenyewe lazima useme. Kuna nilichokosea hapo wazee wangu? Kuna nilichokosea hapo? La pili, nikasema vyombo vya ulinzi na usalama vimeacha kutekeleza wajibu wake, wajibu wa kulinda maslahi ya raia, na wamejipa wajibu ambao haupo kwenye katiba wala haujaandikwa kokote, wajibu wa kulinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Na nikasema ushahidi wa hilo, kwenye chaguzi zetu mambo yakitokea, wizi wa kura ukitokea, hata tukikamata kura feki, hata tukimshika mwizi wa kura, jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama havichukui hatua yoyote. Kwa hiyo vinashiriki dhuluma ya kuwadhulumu wa Tanzania kuchagua kiongozi wanayemtaka. Kuna la uongo hapo? Nyinyi mmewahi kumuona mwizi wa kura gani amekamatwa akafungwa? Mmewahi kuona hapo? Nyinyi mlisikia wapi? Naambiwa maneno hayo nisiyaseme. Neno la tatu, nikasema sisi ACT Wazalendo tumeamua kushiriki uchaguzi, lakini jambo moja tutalisema hadharani na tutalisema bila hofu. Mwenyekiti atakuja kuwaambia kwa nini tunashiriki uchaguzi, lakini mimi nataka niwaambie tutashiriki namna gani. Kama kuna mtu anadhani ACT Wazalendo tutashiriki kama tulivyoshiriki 2019, 2020, 2024, huyu anajidanganya. Hata sisi wenyewe tutakuwa malofa, mabwege, na tutakuwa tunawadanganya Watanzania. Yaani wanaibiwa kila mwaka, alafu wewe unawaambia twendeni tukashiriki. Si uongo huo? Lazima tubadilike, lazima tuwahamasishe Watanzania wabadilike. Ni lazima Watanzania wachukue nafasi yao, nafasi ya kimapambano ya kutetea haki yao, ya kutetea kile ambacho mwenyekiti Othman anakiita kutetea ufalme wao wa kuchagua kiongozi wanemtaka. Sisi tutahamasisha umma usimame kupinga yeyote atayekaa mbele yetu kuiba kula. Na nikawaambia jana Lamadi, mwizi ni mwizi bwana. Mwizi wa samaki ni mwizi, mwizi anayeiba mazao shambani ni mwizi, mwizi anayevunja duka ni mwizi, na mwizi wa kura naye ni nani? Naye ni nani? Sasa mimi nawauliza, mtajibu ndio au hapana? Mwizi huwa tunampigia ngoma? Huwa tunampigia ngoma? Mwizi huwa tunampigia gitaa? Mwizi huwa tunampatia chakula ale aibe vizuri? Mwizi huwa tunamfanya nini? Tunamdhibiti, tunamnyoosha, tunamchukulia hatua. Kwa hiyo ninawahamasisha hapa leo Musoma vijijini kwamba uchaguzi huu tunaenda nao nginja nginja. Washikaji wa Musoma ni nginja nginja, nganga likinoma, jino kwa jino. Tunaenda nao haja jamaa ulalo ulalo. Mwizi tunamshughulikia kama wezi wengine.